kumi, president alisgrounds kitu inaitwa Open University. Inamaanisha ukiwa hapa, unaweza somea university, unaweza soma college, unaweza fanya research, unaweza fanya mambo nyingi, ukitumia wifi ukiwa hapo masii. Unapata pesa. Hii pia, katika ofisi yangu, kuna website inaitwa Kazi Majuu. Hizi kazi zote mimi nazunguka nikitafutia wa Kenya ziko hapo. Na nitaendelea kuziweka hapo. Na nilikuwa nikiwaalert, unaenda kwa Kazi Majuu, unaona kuna kazi kule Amerika, kuna kazi Canada, kuna kazi Jerumani, kuna kazi China, una apply ukiwa hapo Masii, tunakusaidia, unaenda unavaa suruali mzuri, na shati mzuri, na rinda mzuri, unaingia ndege, unaenda nao kutafuta pesa. Kwa sababu ulianzia hapo Masii na wifi ya bure. Ni maendeleo na pia ni kazi. Nikaangalia pia hapa, nikaona ya kwamba vijana wengi ndio wanahusika, lakini pia kina mama wanahusika. Si kina mama mnaangalia pia mnatuma bundles, si ndio? Mnanua bundles, mnatuma hii M-Pesa na hivi. Hii itasaidia kwa vitu nyingi sana. Hata banki yako pesa ikiingia, unapata notification imeingia. Najiuliza hii, hapo tunafanya wifi. Kwani zile pesa za wifi za zamani ambazo zilikuwa zinafanya kazi zilieni zilikuwa wapi? Mbona zikuja hapa masikizi kwa nafikiri wifi? Zimetoka wapi hizo pesa? Na zilikuwa. Ili mipangilio unaona inafanywa hapa Universal Health ambayo itaanzishwa hivyo karibuni, ambayo imeanza zilikuwa wapi? Ile fertilizer unapata hapa subsidies, hizo pesa zilikuwa wapi? Hii miradi unasikia inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ya education. Hii loans board unasikia vile vikubwa ndio watu wapate kazi, hiyo pesa ilikuwa wapi? Kwa sababu serikali ya William Ruto ina mpango, inajua tunaenda wapi.